dance, kwa kusakata dance. Hata mimi nikisema leo nichukue niende kuuza manguo Gikomba, changanye nikiamka asubuhi niombe nichukue niuze, nitakuwa nauza biashara yangu itakuwa. Lazima uanzie pale relationship yako na Mungu iwe thabiti. Unaamka na jua jinsi ya kujiombea. Kama kawaida nafahamika kama Miriam Munji, hilo ndilo jina langu, lakini katika mitandao ya kijamii utanipata kama Munji Miriam. Nakushika ugeni, karibu sana. Jamani mpenzi mtazamaji, wapo ni mara yako ya kwanza kuwa unatizama runinga CFR LemTV, ningependa tu uweze kulike ili kila wakati tunapokuwa hewani unatupata mara moja. Kama wakati kama huu unapata kuingia pale wakati tu tunapoanza, karibu sana. Alafu sisi wachoyo kila wakati huo tunasema, basi jaribu uweze kumwambia rafiki na rafiki amwambie rafiki, ama pia jirani anaweza kumwambia jirani mwenzake kwamba tumeanza ndani ya kigoda cha Vidato. Kumbuka hapa ndani ya kigoda cha Vidato kila wakati watu tunasema kwamba hali yetu ni ile ya kupanda ngazi. Iwapo umeanzisha kitu, iwapo unataka, matamanio yako ni yapi? Kwa hivyo jambo muhimu zaidi ni kuweza kuchukua hatua na kufanya hicho kitu. Kisha ukisha kifanya, lazima uendelee na upige hatua zile za kusonga mbele. Kumbuka kwamba hatua moja inazaa hatua nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Na siku ya leo, ikiwa ni wiki ya tatu ya mwezi huu, na kuambia sasa hivi tunataka tuzungumze swala nzima la mahusiano. Na swala hili la mahusiano, leo tunazungumzia swala nyeti kidogo ambalo linaguza mahusiano kati ya wazazi, mahusiano kati ya wanafunzi, walimu. Ambayo swala la leo tunasema kwamba malezi thabiti. Malezi yapi ambayo ni thabiti? Weza ukawa ni mzazi, tunaomba utuambie unatutizama ukiwa wapi, na pia unaweza kutuambia malezi thabiti kwa sasa ni yapi. Kumbuka zile enzi za kitambo, siku za mababu zetu, walilelewa katika mtindo tofauti na mtindo ambao wazazi wetu walilelewa. Ni kumaanisha kwamba na pia sisi tutawalea ama tunawalea watoto kwa mtindo tofauti. Tunataka kujua malezi thabiti ni yapi. Iwapo pia una swali, umeruhusiwa kutuuliza swali, maana ndani ya mjengo tunaye mgeni wa siku ambaye ametupambia siku ya leo, amejitoa mhanga ili aweze kufika katika mjengo. Jina lake ni Lois na yuko ndani ya mjengo. Natumai nimeelezea jina lake vizuri. Ni madamu ambaye ni mtanashati na kuambia mrembo kweli kweli. Yuko hapa na nakwambia pia ni mdadisi pia. Anaweza kutoa ushauri kwa kina. Ni mwimbaji na anaimba pia wimbo za kutia nguvu, wimbo za kutoa tahadhari pia. Kwa hivyo ninamkaribisha sana Lois, karibu sana. Asante sana Muchi. Ndani ya mjengo. Natumai nimesema jina lako vizuri. Umesema vizuri. Sawa sawa. Ningependa tuangalie kamera kisha uweze kuambia mpenzi mtazamaji jina lako kamili lote, maana nimelisema tu jina moja. Najua jina lako lingine ni la kiume, lakini ni sawa, tutakuwa tunazungumza zaidi. Kweli. Karibu. Kwa majina naitwa Lois Nyakara wa Mbugu. Mimi ni mfanyabiashara na pia mimi ni msanii. Asante. Nimesikia umetaja jina lako la pili, lakini jina ambalo sisi tunalijua ni Lois Boy. Ni amolewa ama ni single? Unajua pia hapa hii wiki ya mahusiano tunasaidianga watu kupata watu. Lois Paul ameolewa. Aha. Lois Paul ni jina ya usanii. Okay. Mume wangu anaitwa Paul. Oh. Ndio maana nikajitanisha na yeye, anaitwa Paul Wambugu. Okay. Nikaitwa Lois Paul. Mimi nimeolewa, mimi ni mama na niko na watoto watatu. Asante. Ni vizuri zaidi kusikia kwamba single boys tafadhali kumenyakuliwa huku. Leo tunaye mzazi ndani ya mjengo tukizungumzia swala nyeti nzima ambalo ni swala tunazungumzia kuhusu watoto. Vile ambavyo tunastahili kuwalea thabiti. Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, ningependa tu tuambie unatizama ukiwa wapi katika mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka unatizama kupitia CFI RLM TV Facebook page yetu. Tuambie unatizama ukiwa wapi. Alafu pia utuambie swala nzima linakupeleka vipi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huwa Mswahili anasema kwamba mkunje samaki angali mbichi. Kidogo natizama simu yangu, naona watu wameanza kuingia ndani, ila niruhusu tu niseme hivi kwamba huwa wanasema kwamba mkunje samaki akiwa ngali mbichi, na kidogo inakuwa ngumu sana kwa mzazi kumkunja samaki, maana tunawadekeza sana watoto, na tunapowadekeza inakuwa ni kana kwamba
wanatutawala badala ya sisi kuwatawala. Aha, na inakuwa ni jambo ambalo tunataka kulizungumzia siku ya leo. Ninaona watu wameingia kuingia zaidi. Niruhusu nisome arafa zao katika mtandao wetu wa kijamii. Namuona Liz Lisa Kinyanjui anasema in. Wendy anasema following Peter Waithaka anasema congratulations my daughter. Pastor Peter Waithaka watching from Busia. Salimia pia Mira. Asante sana Pasi. Tunashukuru sana. Namuona Thanda sana anasema tuned in. Namuona Pasi pia anasema congratulations from Busia Peter Waithaka. Anasema wewe ni binti yake. Anakukongratulate zaidi kwa kuweza kufika siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, nilikuwa nasema kwamba kumkunja samaki angali mbichi inakuwa jambo tatanishi zaidi, kwamba Mswahili atasema kwamba amkunje samaki. Yaani yule samaki ni mtoto. Maana ikiwa bado mbichi hajaiva, ukimkunja atasonga kwa ile wewe unavotaka. Ukitaka akae kwenda juu, anapanda. Ukitaka akae kwenda chini, anapanda. Lakini unapomkunja samaki kama ushamkausha kwenye mafuta umemkaanga, ukikunja bwana anavunjika. Kwa hivyo inakuwa ngumu kwanza kumkosoa mtoto. Kwa hivyo ni vizuri ukosoe watoto wakae wakiwa bado wapi? Wakiwa bado katika ule umri mdogo. Na sasa mada yetu siku ya leo, nataka tutuzame kwenye mada ya siku ya leo. Na kabla ya hapo umesema kwamba wewe ni mwimbaji, una watoto, kwa hivyo najua hili swala liko sawa. Na pia najua kutoa ushauri pia uko sambamba. Kwa hivyo kidogo tunasema kwamba malezi thabiti. Wewe kama mzazi unaweza kumwarifu mtu swala nzima ambalo nalielewa, kwamba tukisema malezi thabiti kwako wewe unachukulia vipi? Utaleaje mtoto kama malezi thabiti kwako? Hiyo nikiangalia inahusu sana tabia ya mtoto. Penye utalea mtoto wako ndiye atakuwa akiwa mkubwa. Kwa hivyo nikiangalia malezi thabiti inaanza kutoka mtoto akiwa chini. Sababu tunaambiwa huwezi lea mti ukiwa mkubwa. Mti unaansanga chini na ndio inakuwa na nguvu. Kwa hiyo mtoto lazima akue akiwa mdogo, unamfunza ile tabia inafaa. Ndio akiwa mkubwa hata toka katika ile jeu ulimlea. Naam, umesema vizuri sana hadi nikakumbuka pia Biblia inasema kwamba umfunze mtoto njia za Mungu. Kweli. Akiwa balo akiwa ngali mdogo. Maana akiwa mkubwa hata ukimfunza bwana ni ile yeye akitaka atakuwa sawa. Lakini kama hataki itakuwa ngumu kwake kuwa. Lakini unapomfunza njia za Mungu akiwa mdogo, hata akiwa mkubwa hata sahau. Atatoka. Unajua neno la Mungu liko thabiti, yani ni kweli na amina. Kweli kabisa. Ndio kabisa. Kwa hivyo ningependa tu kidogo tukiangalia hizi changamoto. Saa zingine unakuta kwamba wazazi tunachangia. Na mpenzi mtazamaji, wazazi saa zingine tunatelekezwa ama wazazi wanaambiwa kwamba wananyoshwa kidole cha lawama, kwamba wazazi wanachangia pakubwa watoto wao wakubwa, yaani watoto ambao wamefika adolescent, ule umri wa miaka 13 kupaa juu, kwamba wazazi wanachangia. Unamkuta hata mwanafunzi anasema kwamba sitaki kuishi na mama yangu na baba yangu. Kweli kabisa. Kwa nini? Sababu unapata yule mtoto labda kuna ile behavior ya mama yake ama babake msasi. Kulingana yeye sio role model kwake. Hiyo inaweza mfanya akatoroka. Ingine unapata msasi pia ako harsh sana. Haelewi mtoto wake. Ilhali msasi anafaa kuelewa mtoto. Akibadilisha tabia anafaa kujua mtoto amebadilisha tabia, na ndio akajua kwa nini ule mtoto amebadilisha tabia. Kwa hivyo wazazi wakifuatilia sana watoto, yani wakifuatilia watoto, watoto wanatoweka. Kumaanisha wazazi ni wakali sana. Ni wakali sana. Sasa tuwafanye nini? Lakini unajua msasi ukiangalia lazima watu wale. Lazima wale na ukue mwelevu sana kwa mtoto wako. Sababu kile mtoto kutoka pale kitambo akiwa mdogo unafaa kuwa umejua tabia yake. Kwa hivyo kani mimi nimelea mtoto wangu, nitakwambia mtoto akiwa na stress. Nitakwambia mtoto kama nimemshosha. Nitakwambia kama mtoto yule nikimlea na kuna ile kitu ile tabia amebadilisha kidogo. Kwa hivyo kama msasi unafaa ujue ni taktiki gani utatumia kwa mtoto wako. Na unajua tunasema kwamba ni unasema vizuri kwamba ni taktiki gani ama ni njia ipi mwafaka. Unaweza kutumia ili ujue mtoto wangu kidogo mgonjwa na azungumzi. Kidogo mtoto wangu kachanganyikiwa ama yuko sawa. Lakini unakuta wazazi wengine anaamka kama ambao wanafanya kazi thika road. Inakuanga very busy. Mzazi anatoka machweo saa 11 ama saa zingine saa 10 asubuhi, marejeo watoto washalala. Watoto ni watoto hawafanyi kazi. Sasa kama wewe una advice vipi? Mimi wacha niseme kama mimi kidogo pia mimi kasi yangu huwa inanihusisha sana. Kasi yangu ni ile ya kutoka mapema na ingia usiku. Lakini kwangu kuna ile huwa nachukulia maanani. Mtoto ndio kitu ya kwanza. Kasi inakuja
ikuwa ya pili inakuja baadaye. Kwa sababu unasafanya kazi na usahau na watoto wako, lakini utajipata watoto wako wameingia katika tabia ile, sio ile tabia baya. Utawapata kama wameingia kama ulevi ama drug abuse. Na ni vizuri sana unaangalia mtoto wako hata kama ni dakika chache. Unakuwa you have time with your kids. Unatafuta wakati na watoto wako. Mnakaa chini. Akikwambia ni vizuri unatega masikio. Si kila siku ukiona mtoto wako natambia unakuwa mhash sana. Unafuata wewe usikie. Unaweza kuwa wewe msasi ndio uko na shida. Lakini watu sasa hawakubaliingi. Wanasema tu wewe mtoto ndio uko na shida. Lakini pia wewe msasi uko na shida pia. Naam, pia mzazi anaweza kuwa uko na shida. Uko na shida. Siwe mkali sana. Na hiyo inatuelekeza kwamba tuweze kuchanganua njia ambazo mzazi anaweza kumlea mtoto wake kwa njia thabiti. Jambo la kwanza wao tunaona kwamba mzazi, yani mtoto anapozaliwa, tuanze tu pale chini. Pale chini mahali watoto wapo. Kweli. Umepata mimba, kajifungua. Mtoto mtu wa kwanza nakutana naye ni mzazi. Kweli. Anapomtazama anakuta kwamba mwelekeo wa kwanza ambao ako naye ni mzazi. Ni mzazi. Mwelekezi mtu ambaye anafaa kumlinda vizuri ni mzazi. Ni mzazi. Kwa hivyo mzazi akaye akijua kwamba yeye ndo nini kitu cha kwanza ambacho mtoto anamtazama. Awe akiangalia sana kwa role model katika maisha ya mtoto. Kweli. Alafu unakuta kwamba vile umesema kwamba mzazi ni vizuri kusikiza. Kuna usiku ambao mwanafunzi mmoja akaniambia kwamba wakati mwingine huwa tunahitaji sana hata mtu kusolve issues zetu. Kweli. Tunahitaji tu wasikize. Lakini wazazi bwana wamepotea hapo. Askin ile issue mtoto ameleta. Na wana wakati wa kusikiza. Ana wakati. Lakini unajua kunyosha nyosha tu kidole. Mkono. Lakini kitu moja wanafaa elewe ni kwamba ile maidi ya mtoto haipelekani na yake. Yeye amekuwa na akona miaka kadhaa ambaye amepita ile mtoto. Ile mtoto kuna pia yeye kuna age alikuwa ile mtoto. Naam. Alikuwa anaambiwa na msasi wake. Na anafaa kwanza asome ile maidi ya mtoto, ajue ni maidi yenye haijakuwa, haijakomaa. Kwa hivyo anafaa msaidie ile maidi yake ikomae. Asikize venye anamwambia, alafu sasa amkosoe. Ni kumaanisha kwamba mzazi awe mwepesi wa kufanya nini? Wa kuamua ama wa kujaji yule mtoto. Anamhukumu tu mahali popote, anamhukumu tu kuhukumu tu. Hataki kusikiza. Asimhukumu sana sababu ile ni age inamsubua. Lakini hata kama ni age hutamwashiria sana. Usikue too much of love. Kuna ile sasa ukimpatia ile mapenzi unamtelekeza sana. Unamfanya sana kadadi kama mimi. Mami, sasa kwanza usikuizi. Na I think hata wewe ulemelewa katika ile enzi. Naam. Huko unaitwa mami ama baba. Na nani? Ile ni kiboko ile inaongea. Kiboko ile inaongea. Kwanza sisi ulikuwa kwamba ukienda shuleni ukikosea. Ukweli. Umekuja nyumbani unasema mwalimu fulani kanifanya hivi kanitandika. Bwana utatandikwa usikie vizuri. Unaongezwa kiboko nyingine. Mtoto wako akitandikwa unabeba mkoba unaenda kukuta mwalimu. Karibu utandike mwalimu. Unakuwa mkali kwa mwalimu. Enzi zimebadilika. Lakini mimi nikiangalia naona ni kama wasasi sana. Sana haangalii hiyo tabia za mtoto. Mtoto na tena haangalii kesho ya mtoto wake. Na ndio maana unaona wakiwa wakubwa wanakusubua. Sababu pia wewe hukuangalia kesho yake. Unafaa unaangalia kama msasi amekaa mwalimu amekuja na akakosoa mtoto wako. Inafaa ushukue hatua. Uende kwa yule mwalimu mkae chini. Umuulize kwa nini akakuwa na shida mahali pale. Utamsaidia aje? Muwe na mazungumzo. Muwe na mazungumzo na mwalimu. Sasa utaelewa shida ya mtoto wako. Lakini wasasi wengi hawataki kuelewa. Wanataka wajue mwalimu ndiye akona makosa. Ndio mbaya zaidi. Na ndiye mbaya zaidi. Mtoto wangu hawezi kosea. Ukweli. Mtoto wangu anakuanga sawa. Mimi namjua wewe ndio sikujui. Ukweli. Sasa unapata pale anapata ujasiri. Na anakuwa mkali hata kwa mwalimu. Mkienda amefika secondary sasa utamweza. Hata mwalimu hawezi kuongea. Maana ulimfunza akiwa mdogo. Akiwa mdogo. Inakuwa ngumu sana. Inakuwa ngumu. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unatutazama kupitia runinga CFI RLM TV. Leo tunajiuliza malezi thabiti ni yapi? Kumbuka tunaye mchanganuzi wetu siku ya leo, mwimbaji na pia mshauri. Jina lake ni Lois Paul ambaye anatueleza zaidi. Kumbuka ukiwa uko na ile experience, ukiwa unajua kwamba nimepitia changamoto fulani ninalea, leo tunaye mtu ambaye amepitia hayo, ni mzazi ambaye analea. Kwa hivyo tujakuletea kijana kuja kuambia unafaa kukalisha mtoto wako hivi hivi na bado yeye bado. Kwa hivyo leo tumebarikiwa zaidi. Nasema kwamba unapomtelekeza mtoto wako sana pale shuleni, shule za chekechea, akipanda juu jamani, akifika chuo, hata acha chuo kikuu, akifika shule ya sekondari, hautamweza. Kwa nini? Ulimtelekeza. Ukweli kabisa. Kwa hivyo ukiwa hapo, mpenzi mtazamaji, iwapo una swali ama iwapo una maoni unataka kutuambia kama njia nzuri ya kulea watoto wako ni ipi, tunakukaribisha zaidi uweze kutueleza zaidi. Na
Ninaarifiwa kwamba wengi wanazidi kuingia katika mtandao wa kijamii. Ninamuona Peter Waithaka anasema watching from Busia. Aha, tulikuwa tumesoma hiyo. James Mlimo anasema my dear sister, congratulations. Yes. Wow, Elid Nasio, asante sana daktari kwa kuweza kufika siku ya leo. Elid Nasio anasema following akiwa anatuambia kazi nzuri zaidi. Huyu ni daktari. Asante sana kwa kuweza kufika daktari Eliud Nasio. Baraka zaidi kwa kuweza kufika na kutizama runinga kipindi chetu cha siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, ninaomba tuende katika mapumziko machache kwa sababu kidogo mgeni wetu aweze kumeza lepe la mate, maana natoa ushauri ulio thabiti zaidi. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa tunarejea muda usio kwanza. Karibu zaidi mpenzi mtazamaji ambao unatizama runinga CFI RLM TV katika mtandao wa kijamii Facebook. Hapo Facebook page yetu unatupata vizuri. Wapo wewe ni mgeni, tafadhali ningependa uweze kulike na uweze pia kushare ili wengine waweze kupata ama waweze kupata mashauri ambayo yanaendelea katika kigoda cha vidato. Kumbuka hiki ni kile kipindi ambacho unakienzi, unakipenda na unakiheshimu zaidi, maana ni kipindi ambacho kinakuelimisha, kinakukuza na kinakujuza mengi. Siku leo tunaye mgeni, jina lake ni Lois Paul, ambaye yuko ndani ya mjengo. Kidogo tunafafanua njia mwafaka ambayo tunaweza kulea watoto wetu. Yaani ni njia ipi nzuri? Malezi dhabiti ni yapi? Wazazi tunahitaji wafanya nini? Pia watoto pia wanahitajika kufanya nini, mpenzi mtazamaji? Tuko tunaenda katika mapumziko kidogo, tuko tumechanganua kwamba hata kidogo usipate watoto wako wakupande kichwani. Jambo la kwanza, unapomtelekeza mtoto ama unapomuonyesha mtoto kwamba mwalimu si mtu wa maana kwake, yaani yeye yuko right. Akikosea, zile siku zetu ulikuwa watandikwa. Siku hizi mtoto akikosea unaenda kuzaba mwalimu makonde. Unapomuonyesha mtoto hivyo, akifika shule ya sekondari hutamweza. Utasikia kwamba mtoto wako ndo anabeba miadarati, anataka kuchoma shule. Kwa nini? Kwa sababu ulikosa kumkosoa samahani akiwa bado mtoto mdogo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Asante. Tukiendelea na mada ya siku ya leo, tukisema kwamba wakati mwingine wazazi kidogo tunakosa kusikiza, kidogo tunakosa tunafanya maamuzi yasiyo ya kawaida. Sasa kidogo tukiingia katika ile hali ya kuweza kusupport, nitaisemaje? Unajua nikisema hivyo inafahamika zaidi. Unapaswa kumtia nguvu mtoto wako kwa kile jambo ambalo analifanya. Lakini wazazi wa siku hizi wakisikia mtoto kaka anataka kuimbaimba hivi, hataki. Masomo peke yake. Ni masomo. Masomo ni hapa. Kweli. Hiyo maneno ya kupoteza time ukienda kuimba. Hataki. Kuna wale wengine wamelelewa katika kanisa, kidogo wanataka kucheza piano, kidogo wanashika nini drum set pale, kidogo wanashika gitaa. Mzazi anamwambia unapoteza muda. Bado ungali mdogo bwana, vitabu. Anasahau kwamba talanta zipo pia. Zipo. Hivyo wazazi wanafaa kuchochea. Anafaa anaangalia mtoto wake ni elia gani yako mzuri. Unajua kuna mtoto ambaye akiingia kwa masomo sio mzuri sana kwa masomo, lakini akiingia pale katika wibanji ama kupiga gitaa, kupiga keyboard, ako perfect. Kwa hivyo ni vizuri sana usipomsoma utaharibu life yake. Sababu kuna wengine unaona akifika university amepita mzuri sana, mtazi anaanza kumchagulia ile course atafanya. Unapata hivyo, lakini sasa mtoto hataki ile course. Kuna wengine anataka, naye akikuja kuambia mzazi anaona ile course hataki sababu iko chini. Sasa unapata unashindwa sasa. Unajua hii life ni ya mtoto, si yako. Wewe ulifika mahali ulifika na unafaa unipatie nafasi pia aweze kujichagulia. Sababu unapata sasa kama anataka kupiga keyboard na unamwambia da ukasome, enda ukasome. Kwa ile vitabu ni vizuri una balance. Una balance vitabu na ile elia mtoto wako mzuri kwa hiyo. Hata shuleni wanashitanga wamechora kale kitabu. Sio kama sisi ndo tulisoma hicho kitabu ya Mr. Kamau, Mrs. Kamau. Ukisoma sana bila kucheza inakufanya unakuwa dal. Lakini siku hizi wazazi tunasahau kwamba wanasahau kwamba watoto wanahitaji pia muda wa kucheza kidogo na muda pia wa kusoma. Tujasema kama wawatekelewa. Yes. Wapumue kidogo, wasikie kwamba pia kuna mzazi ambaye ananihitaji. Nikiwa anacheza piano kidogo pia vizuri. Encourage. Maana ni kitu cha muhimu. Ukweli sana. Zaidi. Mpenzi mtazamaji, ningependa tu uweze kuendelea kututumia rafa zako katika mtandao wa kijamii pale Facebook ni CFI RLM TV. Jina langu kama kawa ni Miriam Munji na tuko ndani ya kigoda cha vidato. Nakuuliza, ni njia ipi mwafaka ya kulea mtoto? Hebu nikuulize tu swali.
Iwapo uko hapo alafu umewahi kufanya ama umewahi kufanyiwa na mzazi wako, ni nini hicho amewahi kukufanyia ukahisi kana kwamba alikutenga ama alikusukuma ukasonga mbali sana naye? Ni swali tu letu na siku ya leo. Utuambie kwamba ni jambo lipi hilo mzazi, hebu nikuulize Lois, ni jambo lipi mzazi aliwahi kufanyia ukahisi kwamba amekusukuma mbali? Yaani unahisi ni kama anielewi? Kuelewi hata kabisa. Kwanza ukiangalia kama isi marriages kuna wasasi wawili. Unapata kuna msasi mmoja labda unaona kama anakuchukia na mwingine unaona kama anakupenda. Sasa kuna wakati ilifika nikaona kama pia mimi nimetengwa kidogo. Unapata mzazi amekuja, tuseme mzazi saa zingine kuna wazazi wanalewa. Kuna ile umempatana amekurushia neno baya. Ni kweli. Lakini sasa unaona hata kama ni mzazi wangu, sasa inafika mahali humuelewi. Unajua mtoto haelewi mzazi. Unasikia kama roho iko chini, ni kama moyo umeenda chini kidogo. Hutaki kuongea, ukimwangalia unashindwa ni mzazi wangu ama amebadilika. Sasa unapata kuna wakati tulikuwa tunaenda kulima. Sasa hizi umesukumwa. Baba amekusukuma naye mama saidi ingine na kusukuma mpaka unalusha jembe unasema sitaenda kulima. Ukikuja ndio hiyo fita imeingia. Hautakula huko kulima. Hautakula ugali sababu ile fita mpaka unatoroka home unaenda kujificha kidogo. Hiyo nafikiria enzi zetu ndizo watu walikuwa wanatoroka makwao. Nenda kwa anti. Unatoroka kidogo unajikuta ulienda Mombasa. Na ujinjia. Lakini sasa wasasi wa kitambo hizo enzi wako wanapembeleza watoto. Kiboko ilikuwa dawa. Kiboko ilikuwa dawa. Hakuna mahali ungepotelea. Ukienda shule ndio hivyo hivyo. Ukikuja home tena iko hivyo. Mpaka sasa unapata ile line tulikuwa tumelelewa. Kuna wengine waliweza kuwa wakakuwa kwa live wako sawa. Wengine nao self esteem yao ikakuwa low. Ni kweli. Maana pia ukikuwa sana wewe ni wakushautia mtoto unatoa sauti ile kubwa. Ukweli. Badala ya kumleta mtoto karibu muulize shida iko wapi. Ukweli. Tega tu sikio msikize. Na kwa kwamba wengine self esteem inarudi chini. Inarudi chini. Unajua hicho kitu huwa kinachipuka ukiwa mkubwa. Ukiwa mkubwa. Unakuta wewe ni umeanza kuwa mtu wa kujitenga na watu. Yaani ushaanza kwa kimombo wanasema introvert. Hataki kukaa na watu maana alifunzwa kwamba hata akikosea anashautiwa. Hata akiwa right anashautiwa. Kwa hivyo ajue aegemee wapi, aende wapi, yuko tu pale. Unakuta akiwa mkubwa pia kuzungumza na watu ni shida. Na kuna mtu anataka kumsikiza. Sasa ukileta ile yabu ukienda kusikiza maana ni kiboko. Hakuna mtu wa kusikiza. Sasa unakuwa na hiyo self esteem yako iko chini. Ukienda hata kwa watu hutaki kumingo na wao sababu unaona ni kama wewe ufai mahali pale, ni kama hujafaa vizuri. Unaona vitu kama hizo, yani unajiona uko na makosa mengi sana. Uko na makosa mengi sana maana hata uko na mtu akukwambia leo umevaa vizuri mwanangu, njoo leo uko sawa. Hakuna mtu anakuambia uko sawa. Sasa unapata yule mtoto anapotea. Wengi walipotea. Kuna wengine nao walidrive katika hizo enzi. Lakini mi ushauri wangu kwa wazazi ni vizuri ukae chini na mtoto wako, ujue tabia yake, umkosoe kwa upendo. Kwa upendo. Hata kama utakumkosoa wakati mwingine, wacha ajue ile kuna mipaka, kuna mipaka. Na ukue consistent. Ukue ukisema discipline ni hii, una stick na hiyo. Usiwe mtu wa kubadilisha. Kidogo, kuna watu ambao hawezi kutofautisha kati ya discipline na kumkosoa mtoto. Ukweli. Kuna ile hali ya ninakutandika ni kwa sababu umekosea. Ukweli. Na kuna ile hali ninakwambia kwamba ninakurekebisha. Ukweli. Kwa sababu kuna hapo maisha hapo baadaye. Yaani hawachukulii. Ni vizuri mzazi kumweleza mtoto, bwana nakutandika kwa makosa hii. Kwa hiyo. Lakini nakurekebisha maana hapo kesho utakutana na bosi wako yuko. Utakutana pale katika chuo kikuu. Hakuna mtu ambaye anakuelekeza. Ukisikia kuingia darasani utaingia. Ukisikia leo sitaingia. Ukweli. Lakini ukiwa na yale malezi ambayo yalianza pale chini, utaishi maisha. Utaishi mazuri. Wazazi wako na shida sababu unapata unafaa pia understand age ya mtoto. Unapata mtoto wa 5 years akurudi chini. Mtoto huyu ameenda kwa matope. Ameanza kukologa ile matope. Pia unamchapa. Na hiyo ni ile umri wake uko pale. Uko pale. Sasa
unafaa umwelewe ujue hii ni age yake. Wacha akologe. Hiyo age ikifika kuna mahali itafika aende age nyingine ile adolescent. Naam. Kama ni adolescent unajua huwa wana wako na ile hawataki kuambiwa. Kale ka pride. Ka pride hataki wewe anajua kila kitu. Anajuanga kila kitu. Mzazi analog sisi ni digital. Ukienda kumkosoa anakuambia wewe madhe wewe umechapa sana. Wewe ni wa kitabu. Midio niko hivi. Sasa unafaa umwelewe. Sasa unakaa chini kama amefika adolescent unakaa chini mnaongea. Unamunderstand, unamsikiza pia. Alafu unamkosoa, unamwambia unakulingana na fenyu umeniambia kuna mahali kuna shida. Naam. Naona mahali hapa ukipitia hii njia utapotea. Atakusikia. Lakini ukisasa akikwambia unakuja na kiboko, nilikuona umesimama na Kamau kwa barabara. Nakwambia. Kuja hapa. unatandikwa kiboko. Kamau ni kama sasa na shida, sasa nafaa nijifiche. Sasa hiyo next time ataenda ajifiche kwa nyumba kwa Kamau. Sababu usitenda ukimwona kwa barabara ushamchapa. Ushamchapa. Na akijificha pia kwa Kamau atapata mimba. Naam. Anakuja na mimba. Sasa na nani atalea? Ni wewe. Sasa unafaa unamuelewa. Ukimpata na Kamau ama na Jologe, usimchukulie kama anafanya ile makosa. Labda hata walikuwa na discuss mambo ya shule. Unakaa chini unamwambia, unajua kuongea na vijana, kufanya hivi ni vibaya. Ukifanya hivi unaweza pata mimba. Ukifanya na Kamau hivi. Sasa hata ukimpata pale, atakuwa self esteem yake itakuwa chini. Ataelewa kwa madhe aliniocha hivi na hivi, sitafanya. Mimi naelewa vizuri sana nikilelewa pale. Mamangu alinilea vizuri sana. Na mimi hata mamangu hakuwa ananichapa. Hata akiona kama natembea na wanaume hakuwa ananiuliza. Lakini mamangu alikuwa mwelevu sana. Mkiingia kwa nyumba na kuelezea ile madhara. Anakwambia inapaswa iwe hivi. Inafaa hivi. Usiwe anani mimi sikupotea. Na sikuwa nimeingia tena. Lakini Lois, kuna changamoto siku hizi. Unajua wazazi wa siku hizi ni tofauti sana. Ni tofauti sana. Mzazi akikuona umesimama na kijana anaona mimba direct. Kweli. Ataki kujua ni swala la shule. Anataka ataki. Ataki. Ashaona mimba. Kweli. Ataki kujua kama mtoto wake kidogo ni makelele. Kabana. Mkiingia makelele, kwa nyumba makelele mpaka huyu msichana anachoka. Sasa anaona vizuri sasa niende nikajifiche. Na sasa hawa wazazi tutawaelimisha vipi? Maana tunazungumzia malezi dhabiti. Malezi dhabiti. Kwanza wazazi ambao wana watoto katika wanyuwa kuma high school wana shida. Ukweli, ukweli. Mkuta hata kidogo kimuita mtoto umueleze kama ana ule werevu wake wa kuzaliwa umueleze hivi na hivi ni mbaya anakuta kwamba mnakosana. Mnakosana zaidi. Sababu unajua sana mzazi haelewi mtoto. Sababu anaona tu makosa. Anaona tu mimi naelewa mzazi sababu mzazi anaogopa yule mtoto asiache shule. Asiache shule aende apate mimba. Unajua hata vijana siku hizi pia wanapeana hizo mimba watoto wa shule za upili jamani. Ni ukweli. Unashtukia mwingine anakuambia na ujuange ninakuanga na mtoto unashangaa. Lakini kitu yenye naangalia sana sana wewe mzazi pia una feel. Mzazi hata hajui kanisa. Anakaa kwa nyumba. Hajaonyesha yule mtoto wake ile je atafuata. Kama wewe mzazi kabisa unafaa uanze kwenda kwa kanisa. Mfundishe role model mzuri. Muonyeshe aende Sunday school akiwa mdogo. Akiwa mkubwa aende brigade. Akiwa youth aende akiwa mwana youth. Ndio maana ni tulipoanza nilisema kwamba mtu ule ambaye mtoto anamuona wa kwanza ni mzazi. Kwa hivyo mtoto kama anakuona kama mzazi unafaa uwe kielelezo kizuri. Wewe ndio utajua mtoto wangu ninapaswa kumpeleka kanisani. Lakini itakuwa ngumu wewe kumpeleka mtoto kanisani mpenzi mtazamaji na wewe hujai kukanyanga kanisa. Itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu. Ni kama unakuta mzazi kidogo yeye yuafanya nini? Nitapeana mfano upi? Wazazi nisameheni tu. Kidogo unakuta mzazi yeye ndo anauza mihadarati. Kweli. Ama pale katika uko kwao nyumbani yeye ndo anapika ile pombe pale mashambani. Kweli. Alafu anamwambia mtoto wake, "Jamani pombe ni mbaya. Nisiwahi kuona ukinywa pombe." Yeye ndo anapika na anauza. Kunywa. Kama siku hizi wacha nikwambie kidogo. Unapata wamama ndio wanakunywa pombe sana. Naam. Kwanza wale wandogo mdogo na unapata sisi ndio tunaku lakini mtoto wako unataka asikunywe pombe. Aishi maisha mema. Unashidwa role model yake ni wewe. Si hata pia yeye akienda na watu na marafiki zake lazima ataoja ile pombe. Ni ukweli. Lakini sasa ukiangalia vizuri mimi nasemanga hivi. Kama wewe ni mama mimi nahurumia wamama wengi. Unafaa ujuane na Mungu. Sababu kitu ya kwanza ukijuana na Mungu, pia ile tabia yako itakuwa tabia mzuri na mtoto wako pia utamrekebisha. Unampeleka pale kanisani anajua Mungu, tabia yako pia. Unajua pia kwenda kanisani kuna wengine unaenda lakini tabia yake bando. Bado haipo. Utampata diako na fita kwa ploti. Nakwambia kamba usianike kwa kamba yangu. Good. Matamshi mengine baya baya na mtoto amesimama hapo. Kidogo. Kidogo mhubiri mwingine akatuambia kwamba alienda ilikuwa hii fellowship. Kweli.
akaenda kako, alikuwa anaenda hapo ameambia mshirika wake nenda kwako. Mm. Akaenda akaingia kwenye ploti, akampata mamake kama umesimama kule juu kwenye balcony. Ametoa matusi. Kamwambia hata huyu Yesu ninaye ndamweka chini. Tupambane. Kwanza tuonane. Kwa sababu ya kamba. Hadi mchungaji akamuuliza, "Mama Kamau, na vile unainua mikono kule kanisani unaabudu umeokoka wa mwisho?" Hata mshirika akikuona hivi hata ataka kuokoka. Hataki huyo Mungu. Sasa wengine wanapoteza watu pia. Sababu naye wokovu pia watu wengi haishukuli manani. Mm. Wanachukua lutu kwa urahisi, kwa wepesi tu. Lakini ukijua ni mtoto wako anafaa angalia ile tabia unafanya. Mm-hmm. Watazi wengi hawajajua. Anaangalia fenye unafanya. Mm-hmm. Kitu moja mimi najuanga na good parenting. Mm-hmm. Unafaa ukue kuendelezo mzuri kwa, mm-hmm, kwa mtoto wako. Naam. Alafu kama wewe ni uwe mcha Mungu. Mm-hmm. Ita watoto wako hata kama ni usiku. Kama naomba, ombeni pamoja. Mm-hmm. Mpatie nafasi mtoto wako aombe. Naam. Akiomba ajiwebewe mwenyewe. Mm-hmm. Pia atakuwa anajua mamangu ni mtu anajua Mungu. Mm-hmm. Mtu anapenda Mungu. Naam. Tena usiwe mtu wa fita. Mm-hmm. Katika proti. Usiwe mtu wa kuhana haraka na hasira. Mm-hmm. Unapata hata kama ni hasira, beta muende msofu mkiwa kama watu wakubwa. Mm-hmm. Beta mkae chini na yule mtu amekosea na muongee kama watoto hawako. Naam, namuona mtu mwingine hapa aki amerudia tu kila ambacho tumetoka kusema sasa hivi. Namuona anasema ani amesijui kama ni swali ama tu ni himizo. Anasema malezi bora mkunje samaki angali mbichi, Eva akiwa ukunda na kupenda munje. Asante sana Eva. Alafu mwingine hapa Lois anasema kwamba umri una matata sana. Kuanzia miaka 5 kupanda mpaka miaka 9. Miaka 5 hadi miaka 9. Mhm. Ni watu wanaokuwa na maswali mengi. Kweli. Aha, kwa hivyo wanasema kwamba learn how to answer correctly. Beth from Roy. Kwa hivyo huyu anauliza swali. Anasema kwamba watoto wa umri wa miaka 5 mpaka 9 wanakuanga na maswali mengi. Kweli kabisa. Na anakuuliza swali akiangalia mzazi wangu atanijibu kweli urongo. Anakuuliza kwa nini ulikuja usiku jana? Azima umwelese kwa nini uliingia usiku? Na yeye akiingia usiku utake aingie. Tena nakuuliza kwa nini baba amelewa? Mm-hmm. Kwa nini pombe? Kwani pombe ni nzuri? Mm-hmm. Sababu anaona pia kwa ile nyumba, mm-hmm, ni kama mnataka kutumia pombe. Mm-hmm. Sasa kwa hivyo ndio anaanza kulan sasa. Akili yake inaanza kukoma kukua, pole pole. Maswali mingi. Mm-hmm. Sasa hapo ndio unafaa sasa na wewe. Hata kama unajua kuna ile utaki mtoto wako ajue unafanya fulani, ujifiche. Maana wengine ni CID ukweli. Mm. Wengine watakuuliza umeoga vizuri unataka kuondoka. Mama unaenda wapi? Unaenda wapi? Dad unaenda wapi? Ukweli. Uache kama umesema kuna. Mimi niko na mtoto wangu kwa sana nilizanga mama umeenda wapi mpaka tunakosana. Namwambia sasa wewe unanishidanga kunduisa naenda wapi? Naenda wapi? Na anakuuliza kwanza akiwa na ukali. Kwanza vijana. Ni kijana. Kijana. Ameanza ku play role mapema. Mapema sana. Ah unaenda wapi? Kwa hivyo kidogo watoto katika umri nitachangia tu kidogo ili swali lake maana Beth ili aweze kusitirika na swali letu Beth kidogo unakuta pia watoto ambao wamelelewa katika jamii ya single parenting anaweza kuwa amelelewa na baba peke yake anaweza kuwa amelelewa na mama peke yake unakuta wale watoto pia wanajirudia anaweza kuuliza kidogo siku moja nikawa na swali mwanafunzi msamehe mmoja mtoto kaja nyumbani akauliza kwamba hebu nikuulize mwalimu akawapa kazi. Akamwambia waende wachore familia. Yeye kwao anajua anakuanga na baba peke yake. Baba na kaka. Mzazi anataka mwalimu anataka chore nini? Anataka chore baba, mama, ndugu, dada na mtoto. Yeye alichora baba yake na ndugu yake na yeye. Mwalimu akamuuliza, "Hii ndio familia yenu?" Akamwambia ulisema kila mtu achore familia ya kwao. Hii ndio familia yake. Hii ndio familia yangu. Mm. Kwa hivyo kidogo wanakuwa lakini wanahitaji kuelekezwa. Ukweli. Ni ukweli bila anasema kwamba waambiwe ukweli maana ukweli ni kitu jambo la muhimu zaidi. Jambo la muhimu zaidi. Alafu kwamba tukiwa katika hiyo mada Lois. Ndio tumezungumzia wazazi kuwa wanachangia sana. Lakini ningependa pia wazazi tuzungumzie wazazi kwa mfano watawezaje ili kuwawezesha watoto wao kupanda ngazi za juu. Kwa mfano mzazi anapaswa kumuhimiza mtoto wake.
Iwapo kama amefanya vizuri kwenye shule, anaweza kumnunulia zawadi. Zawadi yenyewe si lazima umpe pesa. Anaweza tu kumuhimiza, kamwambia kwamba ukipata hii nitakupeleka mahali fulani. Naam. Ukipata hii pia na pia wazazi wao wa kweli, mpenzi mtazamaji. Unaweza ishi kumwambia mtoto wangu, jamani naomba tukuje namba 1 2 3 4 5. Akikuja namba 4 namwambia, nilisema namba 1. Anakuja hiyo namba 1. Haumnunulii chochote. Tafadhali wazazi, tutilie maanani maneno. Yaani watilie maanani maneno ambayo wanasema. Ni jambo la muhimu zaidi. Wazazi kutilia maanani maneno ambayo wanasema. Kwa sababu mtoto atawak hard. Alafu anaona hakuna kitu. Mzazi wangu ni muongo. Anaona ni uongo. Kwa hivyo hata mimi nikiwa muongo hakuna shida. Atafanya bidii, hata tia bidii. Hata analala. Analala. Akiulizwa mbona usomi? Hata nikipita sita. Hapo ni ukweli. Mimi kama mzazi nimeona hiyo. Mimi huwa nawaambia ukifaulu kama babake yako nini, ukifaulu nitakupeleka mahali fulani. Ukikosa hiyo mtoto atashinda kuambia. Lakini ukimpeleka next time anatia bidii. Anatia, anaongezea max kidogo kidogo kidogo, anasonga mbele. Alafu ukiangalia kwamba kuna ile wakati unaambia kwamba ni vizuri kuangalia pia uzuri wa mtoto. Sana sana wazazi wanaegemea sana. Maofu. Wanaegemea kabisa. Na mpenzi mtazamaji unaweza kunikosoa. Wazazi wanaegemea sana asilimia kubwa kwa maovu ya watoto. Kweli. Hata kama mtoto amefanya vizuri, huo uzuri wake unafichwa na maovu. Kweli. Hiyo nayo inakuanga, hiyo inaharibu mtoto, tabia mtoto. Kama mimi nililelewa na hiyo kitu, nafanya mambo mingi lakini uovu tu ukipatikana ndio unaonekana. Sasa unapata ile masuli pia yote, sasa inakuwa yote umeweka yote kwa maofu. Sababu imefunikwa yote. Imefunikwa. Sasa unapata huyu mtoto akikua hata kuwa mtu mzuri. Sababu sasa amesoea uovu tu ndio unamkemea. Hakuna wakati itafika umwambie mwanangu umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Wacha hivyo tu. Ama kama amekosea umwambie sawa, leo nimekusamehea sababu najua kuna wakati ulikuwa umefanya vizuri. Sasa unafaa uwe unakumbuka masuri. Usi unakumbuka tu ile maofu ameifanya. Kumbuka tu hata kitu moja tu nzuri alifanya na huyo mtoto atakuwa vizuri. Alafu unakuta kwamba mzazi anapotazama sana mabaya ya watoto. Anaangalia sana, anaegemea mabaya. Unakuta mzazi kazi yake ni kumwadhibu mtoto. Hadi unakuta kwamba watoto wengine, hao wanazungumzia watoto ambao wameshakuwa darasa la 7, 8, 9, samahani, kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza. Kuendelea mpaka juu. Unakuta ashazoea kuchapwa. Hadi anasema kwamba mimi niko tu sawa, nitafanya hivi hivi, nitachapwa. Nilizoea. Kiboko ifanye kazi na maisha inaendelea. Kidogo wazazi wanafaa kuegemea kuto kuwachapa watoto sana. Nitasoma tu rafa, ninamuona Joyce Mwangi anasema watching. Asante sana kwa kuweza kutizama. Asante. Na daktari nimemwona amerudia, anasema kwamba pia anaendelea kufollow. Asante sana. Kwa hivyo saa zingine ni vizuri mzazi kufanya nini? Usizoe kiboko. Kiboko. Tafadhali mpenzi mtazamaji, kiboko inaharibu watoto. Ukirekebisha mtoto, unamrekebisha kwa upendo. Naam. Usimrekebishe kama unamweka nje sana. Wengine wanachapanga kusema kama mwingine ni maneno mengi. Unaona mtoto ni wa 4 years. Amemchapa mpaka karibu niende nikamuliza ni nini. Miaka 4. Sababu ati anakaa kwa fumbi. Kwa fumbi. Kwa fumbi. Mtoto anafaa akae kwa fumbi. Lei, shikia hapo kidogo. Eti mtoto anacharazo kwa sababu miaka 4. 4. Anachapo kwa nini? Kwa sababu kukaa kwa vumbi. Mpenzi mtazamaji, ninaomba tu tupumue kidogo kisha tutakuwa tunarejea tuendelee kuchanganua swala nzima la ni malezi yapi thabiti ya kuwalea watoto kwa njia ambayo ni mwafaka. Tuzidi kuchanganua swala nzima ambalo tunajiuliza, malezi thabiti ni aje ama ni vipi wazazi wataweza kulea watoto wao kwa njia thabiti, njia mwafaka, njia ambayo hautelekezi mtoto na mfunza njia ambazo zinastahili, na itakuwa vipi? Kwa hivyo hapa ndani ya kigoda cha Vidato tunachanganua swala nzima tukiwa na msanii, mwimbaji, mshauri pia, jina lake ni Lois Paul, ambaye tunachanganua swala nzima. Na ninawaona watu katika mitandaoni wanasema wako ndani zaidi. Niruhusu tu nisome kidogo. Namuona Joyce Mwangi anasema anasema watching. Peter Waithaka mchungaji anasema ame quote verse, anasema Waefeso 6 mstari wa 4 anasema wazazi msiwachokoze watoto wenye mbali tuwa bali tuwaelewe. Kwa hivyo wazazi wanaulizwa kwamba wasichokoze watoto wao
waeze kuwaelewa zaidi. Alafu namuona Shiro Mwirore, anasema congrats Lois watching from Rwai. Namuona Doris Imar, anaya asante sana Doris, anasema kwamba watching from Umoja, asante sana. Alafu naona mwingine ametupa ushauri hapa. Anasema Kennedy Mzalendo, anasema shukrani sana dada wetu Munji. Show na mada ya leo iko sawa kabisa. Wazazi wa leo wameshikana sana na majukumu zingine za kimaisha, hadi wametengea walimu jukumu la ulezi. Hii jambo tutalitatuaje, Lois? Alafu kisha hapo chini anasema pili, kuna wazazi wanafanya kazi nzuri sana kwa kuboresha na kufundisha watoto wao mema, lakini marafiki hao mtaani wanawaonyesha inawaharibu. Kwa hivyo marafiki pale mtaani wanawaharibu zaidi. Alafu anasema hapo pia, anasema hapo mzazi haende kuishi kwingine ama afanye aje? Hilo ni swali pia. Lois huyu anauliza majukumu ya mzazi yamepewa mwalimu. Ni kweli. Alafu pia anarudi kuuliza sijui mzazi atafanyaje hapa chini kwisha wale watoto ambao wanatorokanga nyumbani kwao itakuwaaje? Sasa tuanze na hiyo ya mwalimu. Mm-hmm. Ukiangalia mzazi, kuna wazazi wanaachia hiyo jukumu kwa walimu. Mm-hmm. Lakini kitu ya muhimu ni ujue ya kwamba huyu mtoto akikua vibaya ni wewe ataletea shida. Mtoto mbaya anafanya nini kilio kwa mama yake? Kwa baba ni furaha. Ujue ndio ulimzaa. Uh-huh. Kwa hivyo ujue yule mwalimu ako na watoto wake. Mm-hmm. Pia analea. Mm-hmm. Akiharibika hata kuwa mwalimu, atakuwa wako. Mm-hmm. Mwalimu ako na watoto wengi kwa darasa. Mm-hmm. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba mwalimu ako na watoto wake analea. Huyo mtoto ni mtoto wako. Na mtoto wako hafai uchoke na yeye. Unafaa umlee na umuonyeshe ile je inafaa. Unafaa usichoke na mtoto. Kama hii wakati ulikuwa wa corona, mm-hmm, watoto wamekaa nyumbani sana, yeah, karibu mwaka mmoja umeisha. Mm-hmm. Lakini sasa ulikuwa na wazazi, hata ulikuwa unaona instead ya leo mtoto anaanza kumuelekeza katika njia nyingine, wende ukatafute, ni kama yeye amekuwa baba kwa hiyo boma. Nikileta mboga unaleta unga. Unaleta unga. Na yule, mm-hmm, na mtoto hata hajafikisha yule umri wa kuleta, okay, unga. Ni vizuri kuonyesha mtoto kazi nyingine, sikatai. Mm-hmm. Hata kama ni Saturday, mm-hmm, unamuonyesha ile kazi unafanya. Mm-hmm. Lakini inafaa uangalie ako class gani. Okay. Asiwe ako darasa la 8. Mm-hmm. Na pia unaenda kumuonyesha ile kazi unafanya. Mm-hmm. Na anangojea mtihani. Naam. Pia ni vizuri sana unajua mtoto hata kama ana agali anasoma, mm-hmm, kuna maisha mengine sio masomo. Okay. Kuna maisha mengine haitaji masomo, inahitaji skills ya maisha. Mm-hmm. Umuonyeshe kesho ikisidikana utafanya nini, mm-hmm, ndio uweze kujilisha. Mm-hmm. Kama watoto ambao wako katika vyuo vikuu kidogo, mm, walimu wanawaambia kulikuwa na COVID-19, corona imetamba kila mahali. Ukweli. Usitegemee tu masomo peke yako. Mm. Fungua akili yako, kwa jua naweza fanya biashara moja mbili tatu nipatie pesa. Maana wakati huo ulikuwa umekaa tu nyumbani. Umekaa nyumbani. Ungejisaidia kidogo. Ni vizuri sasa hapo ndio inafika. Mm-hmm. Ile kazi unafanya, mm, onyesha mtoto wako. Maana umri wake umetosha. Umetosha. Mm-hmm. Na kesho hujui inaweza kuanje. Mm-hmm. Unaweza kuwa huko. Mm-hmm. Umeaga dunia. Naam. Atafanya nini? Mm-hmm. Na huku muonyesha kitu anaweza teka samaki. Muonyesha teka samaki fenye wewe unateka samaki. Anawapea samaki badala ya kuwafunza kutega samaki. Unamuonyesha kutega. Pia iende sababu tu na masomo. Mm-hmm. Sababu masomo pia ni ya muhimu. Mm-hmm. Hatuwezi sema masomo si ya muhimu. Na masomo ni ya muhimu, na pia muonyeshe kasi anaweza kuwa na jimuli nayo, yani mpatie kitu katika maisha. Mm-hmm. Lakini uangalie umri. Umri wake ni upi? Kutoka kidato cha kwanza, mm-hmm, mtu mkubwa. Unafaa umuonyeshe vini samaki huwa inategwa. Ndio kesho pia yeye asikue na shida. Naam, kesho nyingine, mm, anaweza kujitegea samaki mwenyewe. Alafu bado akauliza swali. Akasema pili, kuna wazazi wanafanya kazi nzuri sana wanafanya kazi nzuri sana, alafu wanasema kwamba na kufundisha watoto wao mema, lakini marafiki hao mitaani wanaoishi, yani marafiki kule mtaani wanakoishi, mm, wanawaharibu zaidi. Okay. Hapa mzazi anapaswa kuhama ama kuenda wapi? Anafaa angalie mtoto wake. Aha. Ni urafiki gani yako nayo. Uh-huh. Anaangalia sababu tunajua. Uh-huh. Unajua mtoto fulani tabia yake sio mzuri. Na ukiwa mzazi. Uh-huh. Mwingine unajua tabia yake iko sawa. Uh-huh. Kwa hivyo ukimwona na yule mwingine unajua tabia yake sio mzuri. Uh-huh. Ni vizuri unamkalisha chini. Unamwambia nilimuona na Kamau leo. Uh-huh. Ama na Jologe. Na na nikiangalia Jologe kuna mahali naonanga akiwa na shida mahali. Uh-huh. Unamuelezea. Mm-hmm. Labda hajui yule Kamau tabia yake. Mm-hmm. Anaona tu ni mtu mzuri. Mm-hmm. Kwa hivyo wewe ndio utamuelekeza, umwambie kuna tabia fulani mm-hmm, Kamau anafanya.
na inifurahishi. Mtoto kwa hivyo ataenda akue mwelevu anjue kweli kama wanaweza nitupa. Lakini wanaambi wangu watu kienda pale shuleni mwalimu anakuambia naomba tu unionyeshe marafiki wako watano. Eh kweli. Kati yao marafiki watano tabia yako iko pale pale. Kwa hivyo ni vizuri uchague marafiki ambao unatembea na wao, marafiki ambao unaweza kaanisha nao. Lakini haya yote yatakuja kama mzazi atajua njia mwafaka. Pia hapo hapa maombi pia. Na maombi pia inafanya. Sababu sisi wote ni wa Mungu. Naam. Mungu ndiye anarekebisha tabia mtu. Unaweza fanya kazi yako na ufanye ile lolo yako kama mzazi, lakini hapo kwingine unaasikia Mungu. Naam. Kwa hivyo hata pia maombi naombea ule mtoto. Namuombea. Mungu amsaidie. Naam, kuna mhubiri mmoja siku moja akasema kwamba alitoa mfano mwafaka. Akasema kwamba naomba mnisaidie na taulo. Akapewa. Akafunika zote zilikuwa nyeupe. Akapewa watoto wanne akafunika watatu. Hizo taulo zote. Alafu mmoja akaachwa wazi. Akasema kwamba watoto wazunguke. Wakawa wanazunguka na stima zimezimwa. Kwa hivyo mtu anaona mwanga wa ile taulo ambayo ni nyeupe. Lakini huyo mmoja ambaye hajafunikwa sasa alikuwa anatoa mfano anasema kwamba huyu mtoto ambaye hajafunikwa ni mzazi wake ambaye amuombea ngi. Kwa hivyo mzazi anapaswa kufunika mtoto wake kwa maombi. Kwa maombi. Wazazi wote ambao wako ndani ya kigoda cha vidato inapaswa mzazi afunike watoto wake kwa maombi. Kwamba vidato pia katika wiki ya kwanza tunajifundishanga kuhusu neno la Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana mtoto wako anapoamka asubuhi wafunze jinsi ya kuomba. Pia watoto wanajua kuomba. Wafunze jinsi ya kuomba. Tuliambiwa kwamba njia yoyote ile ya kuomba Mungu ataelewa, haijalishi. Hata yule mtoto mdogo Mungu anaelewa maombi yake. Na bila anavyokuwa pia atajua, atakuwa jasiri hata wewe kukuombea. Na tena ile dunia tunaishi siku hizi imeharibika. Naam. Hujui nani anaenda mtoto wako. Hujui anaomba Mungu mgani. Miungu ni mingi. Naam. Kwa hivyo unapata yule mtoto kuna spirit imeingia ndani yake na wewe hujui. Ile spirit wajuanje unless ukue muombaji. Unless ukue umesimama ndani. Unless ukue muombaji ndio Mungu aweze kuelekeza na ujue uweze kutofautisha spirit iko na mtoto wako. Ukimwombea mimi najua Mungu sababu kuna mtoto tulikuwa naye juzi. Nikona huyu mtoto wako na spirit ya kutoroka kwao. Ni mtoto wa class 7. Wa kike wa kiume. Wa kike. Na akitoroka anasema walipatana na rafiki yake. Sasa ile ni spirit. Usipomuelewa unaona yule mtoto wako sawa. Lakini kwa maombi utakuja ujue yule mtoto hayuko sawa. Kwa hivyo unafahamu msaidie. Umkanso na tena umsaidie pia kwa maombi. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mgeni wetu wa siku jina lake ni Lois Paul, anazidi kutueleza zaidi kwamba pia katika malezi pia watoto ni vizuri kuweka ndani ya maombi. Maana anasema kwamba pia watoto hufuatwa na maroho ambayo si mazuri. Na kutoa mtu kazi yake ni kutoroka nyumbani kwao hayuko sawa. Kidogo unapomuelewa, mpatie sikio muelewe, pia mpe ushauri na umuombe, ataweza kumakinika na kurudi sawa. Mpenzi mtazamaji, kumbuka unatizama runinga CFI RLM TV pale katika mtandao wa kijamii. Asante sana kwa kuweza kujumuika pamoja nasi. Tunachanganua swala nzima la malezi thabiti. Na asante kwa kuweza kutoa maoni, Lois. Kidogo maana pia muda unakwenda. Ningependa tu mzazi aweze kuchanganua kidogo hii swala ambalo tunasema mzazi ni vizuri atengeneze mahusiano yake na mtoto wake ili anapopitia changamoto ataweza kumuelezea. Unajua kama mzazi hajatengeneza mahusiano thabiti na mtoto. Mtoto akikutizama, unajua kuna wale ambao wanajua baba ni simba. Zile siku akiingia hivi unaenda kutoka. Akitoka kesho asubuhi unaingia kukunywa chai. Ukweli. Kwa hivyo ni vizuri kutengeneza maelewano. Yes. Mnakuwa na uhusiano mzuri na mtoto wako. Ila kwa uhusiano ndio utamsoma. Ujue mtoto akibadilisha tabia utajua. Na tena atakuwa anakuibia siri zake. Atakuwa anakuja anakuibia siri na kuja, "Mam, unajua fulani alikuwa ananiambia hivi na hivi." Anakuambia kwa ile nini unamlan na unaweza kumkanzu. Lakini umetengeneza mahusiano mema. Umetengeneza, unamwambia, "Ah, kuja tuende fulani, mna half outing." Naam. Sasa mkienda unamwonyesha wewe ni mrafiki wake. Ukimwona wewe ni rafiki sana kwake, atakuwa anafungua roho yake. Lakini ukiwa mkali hawezi kuambia, anaogopa. Kama zile zama zetu nakuta kwamba unajua kuna wale watoto wa kutelekezwa taa. Heti kidogo nimejikua. Nini? Amka tembea. Unajikua ile wapi? Tembea. Yaani ulikuwa ukijua kwamba una hofu kidogo . Ukiambia muende kazi unasema wewe ni mgonjwa. Mgonjwa wapi? Utajua ugonjwa . Kuna siku moja. kuna siku moja rafiki yangu tulipokuwa tunasoma shule ya upili. Tulikuwa tuamka asubuhi kwa mapema sana.
tukienda kudurusi vitabu. Yeah. Alikuwa msichana. Asante sana Flower. Jina lake ni Rose, ni rafiki yangu wa karibu sana. Ila mpenda kumwisha jina la utani. Siku moja akaniamsha usiku. Kwa nimechoka, akaniambia, we, msichana, amka tuende tukasome. Nimwambia, ah, mwenzangu mimi nimeparalyze. Umegojeka. We, alinimwagia maji ya baridi. Akaniambia, msichana, uko kidato cha 4, amka tuende tukasome. Haisi ya mini we mgojwa. Umeparalyze wapi? Mm. Sinile umechoka alafu naanza kumwambia kwamba umepooza upande mmoja wapi. Aliniamsha kunivuruta kitandani. Kidogo kwa hivyo saa zingine ukilelewa na ile hali ya kudekezwa kidogo pia. Ukweli. Unakosa kufata njia ambayo inastahili. Na unafaa kujua ile weakness ya mtoto wako. Naam. Sababu umekuwa mkali. Mm-hmm. Kuna rafiki yangu juzi ni hata amenifurahisha nikaona ni mwalimu. Mm-hmm. Lakini amekuwa free na watoto wake. Mm-hmm. Sana. Mm-hmm. Mpaka nikaanza kuadmire ile kitu. Sababu mtoto akikuja kama akona urafiki hata kama aliona kasichana mahali amwambia mam kuna msichana niliona mahali. Sasa akaniambia acha nikwambie kitu moja. Ukikuwa close na watoto wako, watakuwa na kuibia siri ya life yao. Sasa utakuwa vizuri sana, unaweza kukua counsel na kuambia hapa unapotea. Hapa wendi vizuri hapo sawa, hapa uko hivi. Kwa hivyo ni vizuri wazazi kuangalia mahusiano ambayo wanatengeneza na watoto wao, kidogo utaweza kumpa ushauri. Na unajua pia mtoto anaangalia nani anampa ushauri. Anaangalia lulubonde. Kiwa wakumkemea ushauri wako utafanya kazi. Hata ufanya. Mana najua kazi yake ni kumpatia tu ushauri ambayo iko sawa. Pia Lolmonde ilikuwa Lolmonde mzuri kwake. Naam, zaidi. Na Louis kidogo muda umetupa kisogo zaidi kabisa. Ningependa tu tupe ushauri wako wa mwisho kabisa kabisa kabisa. Mimi kama mzazi naweza sema hivi wazazi wakue na uhusiano mzuri na watoto wao. Mhm. Ndio waweze kulani ile tabia yao wakibadilisha. Na pili wajue pia ile dunia tunaishi, dunia imeharibika. Angalia mtoto wako vizuri. Muonyeshe washa ukamuonyesha ile roho ya mapenzi kwake. Ukamuonyesha njia inayofaa afuate. Muonyeshe kweli kwamba kuna Mungu. Pia muonyeshe kuomba. Muonyeshe pia kama kuna jambo imetendeka katika maisha yake, labda sio jambo mzuri. Mnakaa chini mnaongea. Wacha kuwa mwepesi wa haraka kwa hasira. Unampatia kiboko. Pia wewe utega masikio. Na uweze kutega masikio usikize anakuambia nini. Ndio uweze kumkosoa. Maana kiumri uko mbele yake. Na utaweza kumuonyesha. Kwa hivyo utamrekebisha tabia na ataenda katika njia nzuri. Asante. Alafu ningependa tuweze kuambia mpenzi mtazamaji anaweza kupataje katika mitandao ya kijamii tukifungia. Kwa mitandao mimi najiita Lois Paul kwa YouTube. Mimi ni mwimbaji ama gospel artist. Utanipata pale Lois Paul ya S L O I S E. Unaweza subscribe to my YouTube channel. Niko na kuna pale share, watch and subscribe to my YouTube channel. Na pia mimi kwa biashara, mimi nifanye biashara pia. Nauza vitu za finishing, sabau, milango, frames, anything finishing, block boards, MDF. Niko pale Githunguri. National hapo National karibu tu na just a few minutes meters to National Githunguri. Anauza hizo vitu sana ida Lelana supplies. Sawa, asante sana. Tunakushukuru zaidi kwa kuweza kufika, maana ni kujitolea. Na mnakutenga muda wako, maana pia muda kama huu anasema kwamba muda ni pesa Na asante sana kwa kuweza kufika. Tunakushukuru zaidi kwa kuweza kufika kwa kigoda cha vidaa. Asante. Barikiwe zaidi. Asante na Mungu akuzidishie baraka na apanue mipaka yako. Amen. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, asante kwa kuweza kutizama runinga ya CFI RLM TV. Na tunakushukuru zaidi kwa kuweza kujumuika pamoja nasi. Kumbuka jina langu ni Mira Munji. Kipindi ambacho kiko hewani ni Vidato. Na leo tumekuwa tukichanganua swala nzima la malezi thabiti ni yapi. Asante sana kwa kuweza kutoa maoni yako. Ila sasa ningependa tuweze kupata methali ya siku. Methali yetu ya siku ya leo ambayo pia tunaweza kuchanganua kidogo maana tujue kwamba malezi thabiti yako vipi. Methali ya siku inasema hivi. Atanguliae kufika huchagua pa kukaa. Atanguliae kufika huchagua pa kukaa. Mpenzi mtazamaji, unapotizama methali hii kwamba mtu ambaye anatangulia kufika anachagua pa kukaa. Hata kuja ati aseme kwamba
watu wameketi wengi katika ule mstari wa kwanza, nitaketi nyuma. Atachagua naamua kukaa mbele ama naamua kukaa nyuma. Na hii inafahamiana sana ama inaingiliana sana na swala la leo ambalo tumekuwa tukizungumzia kuhusu wazazi na watoto. Unapokuwa wa kwanza katika maisha ya mtoto wako, utajua anapokuwa na changamoto, utajua anapokuwa anaenda njia mrama, maana umemjua zaidi. Utajua wakati ambapo ako na changamoto za maisha, utajua kwa urahisi zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ulimtangulia. Jua kwamba umemshinda kwa umri, jua kwamba wewe ni mzazi wake. Uenda ukawa ulimzaa ndio sawa, ama uenda kuwa ukumzaa, ulifanya nini kumuadapt, ni mtoto wa kwako. Umemshinda kwa umri, ulimtangulia. Kwa hivyo kwa kila jambo lolote, mpenzi mtazamaji, ningependa tu uweze kutangulia mtoto katika mawazo, katika fikra, katika hali yoyote ya kumuathibu. Mtangulie na utamtangulia hivi, mkosowe kwa njia ambayo ni ya upendo zaidi. Kwa sababu unapoleta mtoto kwa ukaribu, mpatie sikio, mtegee sikio lako, na ataweza kukufungulia moyo wake. Atakwambia changamoto anazopitia, magumu, na pia anapotaka kuwa na pendekezo ataweza kukueleza. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa mtu wa dhamana na mtu ambaye unamsikiza zaidi. Kwa nini? Ulitangulia kukaa mstari wa kwanza, lakini ukiamua hauna budi utakaa nyuma. Kwa nini? Uliamua kukaa mahali pale. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kutizama runinga ya CFI. Asante sana kwa kuweza kutoa maoni yako zaidi. Alafu natoa shukrani zangu pia kwa mgeni wa siku, shukrani zangu pia kwa wale wote ambao wametuma rafa zao, kwa kila mtu ambaye ameweza kutizama runinga ya CFI. Kipindi hewani kikiwa ni kile kipindi chetu tunakienzi zaidi, ni Vidato Show. Jina langu ni Miriam Munji, na kila mahali unaweza kunipata kama Munji Miriam katika mtandao wa Facebook na Munji Miriam katika mtandao wa kijamii. Karibu tusemezane zaidi, mpaka Alhamisi ijayo, muda na wakati kama wa leo, inshallah.